Hapa kuna kesi ambayo tunaweza tukaiongelea kwa sasa hivi. Inasemaje? Dada Sabina, yaani mwenzio nina wiki 18 la ujauzito, lakini maji yanatoka mengi. Nikapiga ultrasound, wakasema maji yamebaki kama sentimita 4. Nijitahidi kupumzika sana, lakini nakuwa na hofu jamani. Lakini saa hizi yanatoka kidogo kidogo. Je, yataongezeka haya maji? Je, yataongezeka? Maana ingawa nalala sana, lakini bado hayakati, yanaendelea kutoka. Nina hofu dada Sabina. Kwa basi mimi nikaona isiwe shida, basi kwa sababu ni jambo la muhimu sana kufahamu pia wote. Kwanza kabisa pole sana ndugu yangu, lakini basi tuko pamoja nawe. Tunaomba usiogope, Mungu atakusaidia, kwa sababu ni mapema sana. Wiki la 18 kwa kweli ni hatari, lakini basi tutapambana nazo. Mungu akulinde, atakusaidia. Lakini unatakiwa kujua kwamba kama umeenda hospitali alafu wamekwambia kwamba ulale sana, je, swali langu kwanza, upo nyumbani au upumzike? Yani wamekupa bed rest, ni nyumbani au hospitali? Anyway, hii hali sasa kitaalamu huitwa premature rupture of membrane. Kama inatokea kabla ya wiki 37, basi huitwa premature rupture of membrane. Maana yake nini hapa? Ndani ya ujauzito mtoto yuko kwenye mfuko kwenye maji, sawa? Yani amniotic sac, na yale maji sasa ndani yake huitwa amniotic fluid. Kutoka na maji maana yake sasa mfuko huu umepasuka au umevuja kabla ya muda wa kujifungua. Na dalili kuu ni kama hizo, kwamba maji yanatoka ukeni, yanaweza kuwa kidogo kidogo au mengi kwa ghafla. Lakini pia hayana harufu kali, tofauti sana na mkojo. Unaweza ukatofautisha haya maji au mkojo. Pia hauwezi kabisa kuyazuia kama vile unavyozuia mkojo. Lakini pia unaweza kuhisi unaloa mara kwa mara. Sababu zinazoweza kusababishwa maambukizi ya uke au kizazi. Manake sababu kubwa zinazosababisha yani membrane kupasuka, manake inawezekana ni maambukizi katika sehemu za uke au sehemu ya kizazi. Lakini pia basi ni mfuko wa uzazi kuwa dhaifu. Lakini na sababu nyingine inayopelekea hiyo ni shinikizo ndani ya tumbo, yani ya mfuko wa uzazi. Kwa mfano maji yakiwa mengi, yani polyhydramnion, maji haya yakiwa mengi, kwa hiyo yanasababisha ule mvutano, kwa hiyo pia yanasababisha hii membrane kupasuka. Wakati mwingine hutokea tu bila sababu ya aina yoyote maskini, kwa hiyo inatokea tu. Kwa hiyo hatari zake ni kama hizi ifuatazo. Sasa kwa wiki la 18 ni muhimu sana kuelewa kwamba kwa mimba ndogo chini ya wiki la 24, maji yakipungua sana, mtoto anaweza kupata shida ya ukuaji, hasa katika mapafu. Lakini pia hatari ya maambukizi kwa mama na mtoto, na uwezekano wa mimba kuharibika au kujifungua mapema. Nini sasa unatakiwa kufanya ndugu yangu? Ikiwa unahisi kwamba unatokwa maji, nenda hospitali mara moja, tena kwa haraka. Na hapa daktari atafanya uchunguzi spectrum. Kwa mfano umepimwa na kipimo pia cha ultrasound. Kipimo hiki kitathibitisha kwamba sasa haya ni maji ya uzazi, yani maji ya amniotic fluid.
na ultrasound kuangalia kiwango kilichobaki. Kwa hiyo hii ya sentimita 4 maana yake ni bado maji mengi tu yanatosha. Lakini watapima pia na vipimo vya maambukizi. Maana yake kwa sababu gani sasa hapa maambukizi, hatari kubwa maambukizi hii inakuwa hivi. Kitendo cha embryonic sac, maana imefungwa, mtoto analindwa ndani, lakini kama ile membrane ikipasuka, maana sasa ile njia ni rahisi bakteria kutoka nje kuingia ndani, maana ameweka mlango ndio maana za mara kwa mara inabidi apimwe maambukizi. Kwa hiyo damu itachukuliwa vipimo na kuangalia maambukizi ya aina yoyote, infection wanaita infection, ili mtoto kule awe salama. Sawa. Matibabu sasa hapa yanategemea kwa hizi ya 18, ufuatiliaji wa karibu sana, na yani inabidi uwe ndani ya hospitali. Kwa hiyo bed rest inabidi iwe hospitali kwa ajili, watachukua pia vipimo mara kwa mara kwa ajili ya ufuatiliaji wa karibu. Lakini mgonjwa hapa baada ya masaa 24 huyu mgonjwa au huyu mama lazima apewe antibiotic kama prophylaxis kwa ajili ya maambukizi, yani kinga, kwa ajili ya kinga ili mtoto asije akapata maambukizi, au pia kupumzika, bed rest kama ulivyopewa, yani wewe ni kulala, lengo usipate maji yasiyo yanatoka kwa wingi. Lakini pia kufuatilia afya ya mtoto kwa ukaribu, kupiga mapigo ya moyo, kumwangalia kama kila kitu kiko sawa, mpaka huyu atakaa bed rest mpaka mtoto mpaka wiki lile walau wiki la 37. Kwa hiyo inategemea kama mama akiwa hana maambukizi, mama akiwa damu haitoki, kwa hiyo ataendelea kusubiria kama katika bed rest. Kwa hiyo usichoke ndugu yangu, Mungu atakusaidia. Na kama sasa kukiwa na dalili hizi za hatari, yani homa, maumivu ya tumbo, harufu mbaya kutoka ukeni, lakini damu au mtoto kutocheza, hizi ni dalili za hatari. Kwa hiyo kama uko nyumbani, yani ukimbie mara moja hospitali, lakini tunajua sasa upo hospitalini bila shaka. Kwa hiyo jitahidi sana usiwe na production nyingi. Na kweli uwe na bed rest, jitahidi kukaa bed rest. Maana bed rest, pumzika, lala. Ukiwa na shida muhimu sana ndio hivyo, lakini usitembee kabisa. Hata ukichukua hata kopo, tumia kopo kama kujisaidia. Na swali lako la kwamba maji je yataongezeka, kumbuka kwamba hii hapa amniotic fluid inazalishwa kila siku inazalishwa walau yani walau kama kikombe, kila siku inazalishwa kama kikombe cha chai. Kwa hiyo wala usiwe na shida, hata japokuwa yanatoka, lakini pia yanazalishwa, na ndio maana bed rest inakusaidia ili hali isiwe tete sana. Na kutoka huku kwa maji kwa mama mjamzito ni hali ya premature rupture of membrane, na kwa wiki hii ya 18 ni hali nyeti sana, hali ya hatari inayohitaji uangalizi wa haraka hospitalini. Asante sana, basi nakutakia tu kila laheri. Nafikiri nimeujibu vizuri, na kama basi kuna sehemu ambayo hujaelewa tena vizuri, usisite kuniandikia hapo chini kwenye comment, basi tajibu hapa mara moja. Nikutakia afya njema, usisahau kusubscribe channel yetu na kushare kwa wenzako. Nikutakia afya njema, bye bye.